ya Yesu Kristo, chochote unachotaka ubebe kwa ibada hii, ubebe kwa ibada hii, ubebe kwa ibada hii. Madhabahu yaliyopiga wazazi wako haitakupiga tena. Nimbariki. Wewe kama utaje kuniza, hiyo ni wewe. Ah. Hii ni nyota. Amen. Pastor Gilaki. Bwana Yesu, huyu mtoto nambariki, awe na nyota. Awe na afya, hakuna magonjwa, hakuna kulazwa, hakuna mauti kwake. Madhabahu ya uchawi na uganga na winda watoto haitafika kwa huyu mtoto. Nimekutenganisha na magonjwa. I set you free. Ulete furaha kwa watoto, kwa wazazi wako. Uwe number one hata kwa shule. Nimekupa nyota ya masomo, nyota ya ndoa. Siku moja ukikomaa, uishi miaka mpaka uzeeke siku moja. In the name of Jesus, I bless you, Pastor Gilak, in Jesus' name. Nendo zae Pastor Jacqueline baada ya miezi 9. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Holy Communion. Usikose. Ya mwezi wa 5. Njoo na ubarikiwe. God bless you so much.